zinazofuata kuzikamilisha. Ndege ishanunua zote. Helicopter anayo na private jet anayo. Anakamilisha taratibu. Unajua tunashindwa kuelewa. Ile sio gari umeenda showroom umenua na kufungia namba afu unaondoka unaenda nyumbani kwako. Sio ndege. Ndege ina taratibu zake. Nani ajui? Haya, achukue ndege afu anaenda kuipaki wapi? Lazima ukamilishe vibali vyote, utaratibu wote. Ndio anachokifanya. Watu wanaona wivu. Unajua hakuna kitu kibaya kama wivu. Yaani wakati msanii anaangaika kupambana na Diamond, ukikusanya vigari vyake vyote, havina hata thamani ya bilioni moja. Vigari vyake vyote kusanya na maisha yake na anakoishi hata bilioni moja. Sasa hiyo ni thamani ya Rolls Royce tu. Sasa ya nini makelele? Diamond ni namba nyingine jamani, tuacheni masiala, mnyonge mnyongeni haki yake mpe. Diamond ni mkubwa. Na tusipomheshimu Diamond ni tatizo. Diamond ni mkubwa. Mtu akiwa mkubwa kubali. Mimi nasema Diamond ni mkubwa. Na muheshimu sababu ni mkubwa na ni msanii mkubwa, anastahili pongezi, ni mkubwa katuzidi. Ukizidiwa sema nimezidiwa. Kwa nini? Kwa nini wembishi? Wewe kia mtu tunamdhulumu. Huyo duli mwenyewe huyo hapo kakaangu yule pale duli sax yule pale kakaangu. Malalamiko yake simdiasikia kipindi kile. Alienda paka Basata, mdogo wangu namdai. Alimlipa. Yule pale. Akumlipa. Sasa kaka kama duli. Unaanza kumdhulumu. Alafu umeenda mwenye Basata, umemlipa duli milioni moja, zikabakia milioni mbili. Kwa nini usimlipe? Na huyo ni kaka yako, mbali na kuhusu muziki tu, kaka yako unamdhulumu duli. Alafu unajisikia eti mimi ni msanii mzuri, mimi naishi na jamii vizuri, mimi niko hivi na hivi. Wewe ni msanii mzuri kwenye utapeli na kudhulumu watu. Nataka nikwambie kuwa makini sana kwenye haya maisha unaopitia sasa hivi, kuwa makini. Kama una hela waambie watu sina hela. Kaka yako duli kamlipe, chibaba mlipe. Atakayeondoka pale yoyote kawalipe. Hiyo ndio laana itakukwepa. Unavyodhulumu watu laana inazidi kuongezeka. Kwa mimi sina cha kuongea zaidi ya laana itaongezeka. Dhuluma ni mbaya, usizulumu mtu ambaye umjui. Dhuluma ni kitu kibaya, mlipe mtu fedha kama kafanya kazi. Tumalize na hii baba kama brother ambaye umekuwa kwenye game muda mrefu. Of course heshima yako iko pale na itazidi kuwa pale. Mimi naomba umalize na vitu viwili. Moja ni namna ya kukuza sanaa yetu ya muziki wa Tanzania. Wanasema wenzetu mapopo lakini pia na hata hawa South Africa wanaenda mbali zaidi kwa kushikana. Lakini tumeona kwa bosi wako, rafiki yako Diamond Platnumz akifanya sana collaboration na wasanii wake wa ndani ya nchi. Ndani ya recording label ya WCB unalizungumziaje? Lakini mwisho kabisa una kipi cha kuzungumza kwa game yetu ya Bonkama brother ambaye umekuwa kwa muda mrefu? Kwanza tumheshimu Diamond. Unajua ukimheshimu mtu na yeye ana uwezo kufungua channel zingine kwa watu wengine. Ushindani hewa. Watu wanaotaka kushindana na Diamond hawawezi kushindana na Diamond sababu wanatakiwa kwanza waanze kushindana na mimi HD Dangote ndio wafuate Diamond sababu hawana uwezo kushindana na Diamond. Ndio maana mwingine juzi kajitumisha vi message eti bana boy kanitumia. Bana boy kutumia wewe. Bana boy kashakusahau. Anakujua bana boy anakujua yule wa kipindi kile WCB. Sio sahihi. Mmefanya ngoma na Diamond kwa ukubwa wa Diamond ndio bana boy kakubali. Leo bana boy yuko pale na watu wakubwa unazungumza tu kwamba eti brother eti ameniambia mimi nikihitaji chochote kipi na hana namba ndugu posti aliyowahi kuposti posti aliyowahi kuposti kuhusu bana boy tafuta kama bana boy aishawahi kuja pale ku comment itafuta asiwadanganye watu zile ni messages za zamani kipindi katoka pale anamwambia bro uongo ndio maana zile messages zake yeye upande wake kaficha kwa nini kaficha alikuwa anapigisha shoti pale oh Diamond ana roho mbaya Diamond yule kamchonganisha kwa wasanii wakubwa sana wa Nigeria. Diamond ana roho mbaya, roho mbaya ipi? Angekusaidia wewe? Mtu mwenye roho mbaya angekusaidia wewe? Umekuja sura ieleweki kushoto kulia, ueleweki miguu julikani, kulia wapi kushoto wapi? Sura yani ndio hivyo. Mafuta atakupaka, ujui. Mtu kakusafisha, umekuwa smart, umevaa, umepata na mademu, umepata hela. Eti leo unampigisha shot yeye ili weje. Angeonyesha zile message za chini. Mbona kaficha? Afukacha message ambazo za uongo utasingizi bana boy hapa aliongea hivi aliongea wapi? Aliongea wapi? Ampigie video call. Kama na ubavu apige si nyinyi mwende afu apige video call. Zishaisha hizo baba wakati wake ushaisha. Anapotea, anaanza kukurupuka. Muda umekwenda. Mdogo wangu muda wako umekwisha. Amini ninachokuambia muda wako umekwisha. Kama uamini tutakutana mimi na wewe. Muda wako umekwisha. Ukilipa madeni utabaki.
Ukilipa madeni utabaki. Usipolipa madeni huwezi kubaki kabisa, hilo amini ninachokuambia mimi. Ndio umeenda. Yaani huwezi kurudi tena kwa staili unaoifanya ya kuzurumzurumu watu. Achana nayo. Eti bana boy kanitumia message. Bana boy akutumia message? Wewe? Bana boy ashinde kuongea na Diamond Platinum Simba, ashinde kuongea na H Baba, aongee na wewe. Eh? Bana mimi bana boy nimetambushwa na Wilo Longomba. Ni mwanangu, mimi mwanangu wa Wilo. Wizkid ni kupitia Wilo. Na kupitia DJ Storm. Yule ambaye ni promoter yuko Marekani. Ndio kanikutanisha na wale. Sio yeye. Mimi nimekutanishwa na watu wazito. Hakuna. Huyo ni Wilo Longomba. Yeye na Wilo nani mkubwa? Eti anajikutaga eti ni mkubwa eti kwa Wilo. Ukubwa upi? Wa Manzese. Tuzo gani upo? Tuongee ukweli. Tuzo gani kaingia? Tuongee hapa kategori gani ya tuzo yote sasa hivi kaingia? Sema yuko busy sana ashinde za ndani. Msanii mzuri lazima uingie kwenye kategori kubwa za tuzo. Kwa nini hayupo? Kwa nini hayupo? Amjiulize. Wasanii wake wenyewe hawapo. Sasa yeye ni nani? Akae pembeni. WCB chama kubwa. chama kubwa. Wakati nimepata kipi hapa H Baba kwamba kumbe zile messages za Bana Boy alitupanga ni za muda mrefu na yeye ndo aliharibu uhusiano wa Diamond Platnumz na Bana Boy. Yeye ndo kila kitu, mzee wa kupigisha shoti yule. Wewe umjui? Yule anaitwa mzee wa kupigisha shoti. Kwa hilo jamani, nataka niwaambie shoti zake ni mbaya. Mimi nimemalizana na nyinyi, asanteni.